Maana Tabata FC tuna kawaida ya kukimbiwa yani. Zote kilingini kwa mganga lazima utakuta kuna rangi nyekundu. Hawa hapa. Online TV, Sport Kitaa, Kikwetu kwetu. Kitani. litakuwepo. Bana mambo vipi? Kama tulivyokujuza, utaratibu ni mpya, kipindi ni kipya kabisa, ni Sports Kitaa. Sports Kitaa ama SK. Hii tutarusha live online TV. Ukiingia pale YouTube, andika ARM TV, yani Am Online TV. Sasa leo bwana, katika pita zetu Am Online TV, na hii ni Sports Kitaa, tumedondoka hapa mitaa ya Tabata. Hapa bwana kuna jambo kubwa kabisa, ni See the Sound Super Cup. See the Sound Super Cup. Na hapa unavyoniona nipo na baadhi ya walimu ambao wanashiriki sasa kombe hili. Mayanja kama anaogopa bwana bwana, hii ni Sports Kitaa na leo tumedondoka hapa Tabata, na labda tukianza na mwalimu aliyekuwa pembeni yangu. Mwalimu, tatuambia timu yako ikoje, lakini mmejipangaje sasa kwenda kumwaga zile razi za football, lakini malengo yenu ni nini hasa kwenye hii See the Sound Super Cup? Karibu. Mimi naitwa Rashid Wahabi, kiongozi wa timu ya Weekend FC. Weekend FC. Kwa nyinyi bwana mwalimu, football lenu weekend tu. Hamna jina tu. Au hilo ni jina. Ni jina ambalo ndo chimbuko halisi la timu, kwa sababu kipindi cha nyuma tunaanzisha timu walikuwa wengi wanafunzi wanapatikana weekend. Ni timu ambayo inashiriki mashindano mengi na tunatoa ushindani mwingi kwenye mashindano makubwa kama haya. This time around tumejipanga kufanya vitu vikubwa sana. Tuna vijana wengi, tuna wachezaji wengi, mapro ambao tutawatumia kwenye mashindano haya. Wapo kina Ibrahim Wajibu, mtaona hapa tutakuja nao. Tumejipanga kina Abdalla Siseme. Wachezaji wengi mtaona hapa katika timu yetu ya Weekend FC. Bwana, Wajibu anaruhusiwa. Tutakuwa na Ibrahim Wajibu. Kwa tutapata burudani zile za soka. Tutapata burudani kwa sababu wao wenyewe tulikuwa nao kabla hawajakuwa mastaa. Walipita pale Weekend FC. Walinyunyiza pale. Sasa wewe unajipangaje? Kwa sababu hapa makundi yatapangwa. Na yakipangwa shehe ya Alamu umedondoka pale kwa Mayanja. Mayanja anasema anaweza kupa mkono. Wewe unasemaje? Mayanja hawezi kutufunga mkono, mwenyewe anajua. Anajua competition ambayo tunampa. Anatujua vizuri sana. Anawajua vizuri sana. Bwana, mimi naambiwa Justin Mayanja anawajua vizuri. Weekend FC ajipange, wanasema ajipange. Bwana, huku razi za football ndio huwa zinamwagwa. Na waliofika hapa hapa panakuaga ni hatari, na utaendelea kujongea wakati See the Sound Super Cup inaendelea. Bwana, mimi nikushukuru. Asante sana. Lakini kwa sababu umetamba, sisi tutaendelea kuona namna gani sasa tuone za kinajibu kweli mtalibeba.